Asubuhi. Tunakwenda shule pamoja. Tufikapo mstarini, tunakaguliwa pamoja. Darasani, mwalimu wetu wa darasa ni mmoja. Na mazingira ya shule tunazosoma ni yale yale aina moja. Shule yetu ni moja. Darasa letu ni moja. Na uwanja wetu ni mmoja. Lakini hatuwezi kuona vizuri kwamba hatusomi pamoja. Tupo pamoja kweli? Je, mazingira ya shule jumuishi yanawawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kujifunza kama wanafunzi wengine? Tafakari, chukua hatua.